Manake anapokwenda kukagua miradi, si kwamba ni mwaliko wa kisiasa. Ni kazi anakwenda kufanya. Kwa hivyo hana haja ya kuenda kualika, hamna haja ya kuweza kualika viongozi, manake sio lazima ni mwenye mradi ni yule aliye pale kwenye mradi, ikiwa ni wajenzi. Nao ndio watu ambao wanastahili kukutana nao ili kuhakikisha ya kwamba wanaendeleza mradi kulingana na jinsi walivyosema na kwa wakati ambao walisema wataendeleza mradi huo. Kwa hivyo haina swala lolote kuhusiana na siasa, ni kazi kufanywa.